mama. Olia mchara kaye. Iza mchara kaye. Kati kitene kota. Ai, yeko ta CEO. Hey, Jennifer. Chingo tulanga tatekeka. Mwaka kumagesi. Nenda kukula hati. Mwagi isa magesi gonda. Nofuna sendi. Nuso ulefunya tata uja njavi wama. Ayomba ni. Poza katutuweze kutaka. Katina ukalo inecho kutandi kiyako. Unu ye mkaka. Nanyi ni taka. Nanyi ni taka ino. We muri. Nine taka wali tunda. Ite wali tunda. Ye yali kula. Matuku hata. Fino musango. Nitumuwanisa mwenye taka. Ha? Ya maa, mbaikulo ni mfitu kujiologeza hako kupenda kari ya fuga. Objection, my lord! Eso nganzita? Tenda, bangwano, bangwano, bangwano! Bangwano, bangwano! Tenda! Mabash! My client isn't stealing anything from here. Actually, he paid them all. Ah!